Mzee mwenye nyumba, we mzee mwenye nyumba wewe, Ah, unasemaje Simoni na wewe? Sikiliza baba, kwanza nikwambie kitu. Baba, jana usiku nilikuwa nakusikia unamwambia mtu kama unataka kwenda kumgonga. Sasa baba, wewe una gari, sasa unaendaje kumgonga afu unampa hela? Sasa atakufa. Tolee ujinga wako hapa wa kipuuzi. Labda mama naye kaenda kugongwa. Unasema? Labda naye mama kaenda kugongwa. Kaenda wapi? Kaenda wapi? Hebu niambie. Wewe naye unataka ukamgonge na mama, nimekuja na hii hapo basikeli. Hebu nigonge unipe hiyo hela.